Sisi tuna mambo mengi, tunasafiri sana, lakini sasa hivi kuna huyu kijana kabisa msomi anakuja hapa kuiendesha taasisi hii ya Agafilo. Mambo yote unayotaka au shauri au nini hapa. Sisi kama wakurugenzi tumekabidhi taasisi hii kwa kijana msomi huyo hapa. Kwa hiyo masters yako tunataka tuione hapa, sasa hizi ndo tunaanza kuifaidi. Karibu sana. Kwa yale machache ambayo mimi sijayaongea, naomba mwenzangu uyamalizie. Asante sana. Meneja wa taasisi zote tatu nimerudi kwa ajili ya kusaidiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya maboresho hasa upande wa taaluma na mambo mengine. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutafanya. Nadhani mabadiliko mtaanza kuyaona kuanzia muda sio mrefu, kuanzia mwakani. Kwa hiyo tumerudi tena. Nilikuwepo hapa miaka 8 kuanzia 2007 mpaka 2015. Kama nilivyosema, baada ya kumaliza masters mwaka 2014 nikaa mwaka mmoja nikaenda masomoni. Baada ya hapo 15 nikaenda bungeni. Sasa nimerudi kufanya kazi ile ile ambayo nimeisomea. Kwa hiyo tutakuwa pamoja nasi walimu na wanafunzi, tutakuwa pamoja. Kama kuna jambo fulani, mimi ni mtaalamu wa mambo ya utawala, mpango, utawala katika elimu. Kwa hiyo tutasaidiana. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba ninyi mnaohitimu leo ndio serikali inawategemea kwenda kuanzisha mpango mpya au sera mpya hiyo ya 2014 toleo la mwaka 2023 kwa maana ya elimu msingi. Nyinyi ndio product ya kwanza kabisa, ni zao la kwanza kabisa ambalo mtaanza kukabiliana nao. Sote tunajua mwakani tunamaliza madarasa mawili. Waliopo darasa la 5 na darasa la 6 wanahitimu mwakani. Kwa hiyo hao ndio wanaanza na elimu msingi. Kwa maana hiyo nyewe mmewahi. Baada ya hapo nafikiri mwaka 2028 serikali haitaruhusu mwalimu asiye na diploma ya elimu msingi kufundisha shule ya msingi. Mnajua hicho? Vivyo hivyo kwa wale wanafunzi wa awali wanatakiwa kufundishwa na walimu waliosoma mafunzo, walipata mafunzo ya kutosha vyuoni. Kwa ninyi mmekuwa ni zao zuri sana na serikali inawategemea sana kutekeleza hiyo sera yetu ya elimu ya mwaka 2014 iliyofanywa ya mwaka 2014-23. Kwa hiyo niombe kwa mmehitimu hapa na mmefundisha, mmeshaandaliwa kwa ajili ya kufundisha, hivyo basi mjipange vizuri kwenda kukabiliana na mabadiliko hayo ambayo yanatokea. Vivyo hivyo kwa sekondari, kama kuna mwalimu anafundisha sekondari na diploma, kuanzia mwaka 2028 hutahitajika kuwepo darasani. Kwa hiyo niwaombe marafiki mliokuja kuwasindikiza wenzenu, basi kama wewe ni mwalimu wa grade A, Agafilo ina fursa ya kutosha kabisa kuwezesha wewe uweze kupata hiyo diploma ya elimu ya msingi ili uweze kuendana na mabadiliko ya sera yetu ya mwaka 2014 toleo la 2023. Lakini pia wale waliopo sekondari, kama una diploma sasa uanze kujipanga, uanze kusoma degree ili watakapotoa mabadiliko hayo kwamba mwisho mwaka huu lazima walimu wote wao na degree la kuendelea, basi uwe katika hatua hiyo au uwe na sifa hizo. Otherwise utapoteza kazi au utapoteza kuwa na sifa ya kuweza kuajiriwa au kufanya kazi katika taasisi hizo za sekondari au shule ya msingi. Kwa hiyo niombe sana, serikali inafanya mabadiliko makubwa kwa ajili ya kuboresha mtaala wa elimu. Na hiyo tumejifunza kwenye nchi za wenzetu namna wanafanya. Sasa hivi serikali inasisitiza mafunzo ambayo yanaenda kumsaidia mtoto aweze kujiajiri na kuajiriwa. Nataka tuondokane, serikali nataka kuondokana na ile tatizo ambalo vijana wetu wengi wanamaliza halafu hawajiriki. Wakienda kwenye interview wanashindwa. Wakienda kufanya kazi hawafanyi kazi vizuri au wanatoa product ambayo haiwezi kujitegemea. Kwa ndio maana yakaja haya mabadiliko, na uzuri tulishiriki nilikuwa bungeni mabadiliko haya mwanzo ili tuweze kufikia, tulisema lazima tuweze kuangalia mafunzo ya walimu kwanza, baada ya hapo tuende kuwasaidia wanafunzi. Kwa ndugu zangu, ninyi mtakuwa walimu wa kwanza huko kuwasaidia wenzenu namna ya ufundishaji bora, ufundishaji ambao unaendana na sera yetu ya elimu msingi. Kwa hiyo niwaombe sana
Mtakapoenda huko basi mkawe mahiri, muoneshe ule umahiri ambao mlikuwa mnaonesha mkiwa hapa, ili watu waseme kweli hii zao la Gafiro la Mwalimu Franz ni kweli ni zuri. Kwa mtatangaza sisi hapa au mtatangaza chuo chenu mlichosoma kupitia kazi zenu ambazo mtakuwa mnazifanya. Kwa hiyo tuombe sana. Hapo isiwe mwisho. Baada ya hapo sasa wewe una sifa ya kwenda chuo kikuu. Ukiwa na diploma tayari una sifa kwenda chuo kikuu. Haijalishi kwamba ukipitia form 5 na 6. Sasa baada ya hapo msikae muda mrefu. Kwa wale wenye umri ambao unaruhusu basi msikae muda mrefu. Mkasubiri ifike 50, zaidi ya 50 kama mimi mtashindwa kwenda kusoma degree. Kwa hiyo kama mnarubana kitu mwanze kujipanga. Baada ya miaka mitatu nafikiri afisa huyu kitengo cha elimu, mgeni wetu rasmi ni afisa ni katibu tawala upande wa elimu. Kwa hiyo mwaruhusu wakifanya kazi miaka 2 mitatu waende wakasome degree, ili wanapomaliza angalau wasio wamevuka 50, kwa sababu wakivuka 50 wataona uvivu kwenda kusoma. Uongo kweli? Kwa hiyo naamini kwamba watawasaidia. Wataalamu wapo hapa, kiongozi wetu yupo hapa, atawasaidia kupata ruhusa ili muweze kwenda kusoma degree na baadaye muweze kuwa mahiri zaidi, na baadaye muende kufikia kwenye level za masters huko mbele. Basi mtakuwa angalau mmepiga hatua kubwa sana. Sisi tunaomba mkawe mabalozi kutangaza chuo chetu. Bado nafasi zipo, na wazazi pia tunaomba kama kuna wadogo zao, kuna walimu wenzenu wamebaki pale shuleni kwako ulikotoka, waje wasome. Uzuri wa Gafiro ni kwamba unaweza ukasoma ukiwa ndani ya hizi halmashauri kama 3 hivi, 4, Makambako, Wanging'ombe na Njombe DC, ukasoma wakati unaendelea na majukumu yako. Na hiyo ni nzuri sana kwa sababu mnakuwa mnasaidia serikali, mnasaidia kutekeleza majukumu yenu siku zile ambazo mnakuwa na fursa, mnaenda kufundisha. Lakini siku unapokuwa na nafasi, mnapanga vipindi na walimu, mnakuja na kuhudhuria vipindi, mambo yote yanakuwa yanaenda wakati mmoja na masomo yanaendelea. Ni utaratibu mzuri sana ambao nchi za wenzetu pia wanahutumia. Sisi tumezoea lazima muende chuoni kama tulivyosoma sisi wengine. Lakini kumbe mara nyingi sana ukiangalia nchi za wenzetu tulikopita huko nje, wanasoma, watumishi wengi wanasoma wakiwa kazini, wanasoma kupitia vyuo vya open universities hivi, lakini wanasoma pia kupitia evening classes kwenye vyuo ambavyo vipo maeneo ya jirani, ili wasiharibu ratiba ya serikali, wasiharibu shughuli zao ambazo wanazifanya kwenye taasisi zao wanazofanya kazi. Kwa hiyo mualike wenzenu, kumbe inawezekana ukasoma wakati unaendelea na kazi, ukasoma wakati mwingine ukaendelea kuhudumia familia, na mwisho wa siku ukafika kwenye level yote ambayo inataka kupitia utaratibu huu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, naomba muwaruhusu walimu kwenye vituo, wale ambao kama alivyosema mkurugenzi, wale ambao hawajapata diploma waje wasome diploma. Wale ambao hawajafikia level fulani, sisi tupo tayari kuwasaidia waweze kufikia level hiyo kadri ya mahitaji ya serikali na mahitaji ya mtaala mpya mwenyewe. Basi baada ya kusema, nawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu awabariki, lakini pia awape moyo wa kujituma kazini na pia kuwashawishi wengine waweze kuja kusoma kupata elimu kama nyewe mlivyopata. Asante sana. Mahafali oye! Mwalimu Franz oye! Walimu oye! Walimu oye! Asanteni sana, nimeambiwa nitoe salamu na mimi nitaongea kwa ufupi sana na baadaye nitamkaribisha meneja wetu atakuja kuongea zaidi. Kwanza nianze kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka tuko hai mpaka tumeweza kuiona siku hii ya leo, lakini niweze kutoa shukurani nyingi sana kwa mgeni wetu rasmi ambaye ameweza kuja kwa siku hii ya leo kuja kuwatunuku vyeti vijana wetu hawa ambao ni vijana wake ambao anaenda kukutana nao tena huko katika kazi. Lakini nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa uongozi wa chuo kwa maandalizi pamoja na timu yako nzima ya chuo. Maandalizi makubwa sana haya, mmeanza muda mrefu na leo tunahitimisha. Lakini nitoe shukrani kwa wazazi na walezi na wenza ambao mlitambua kwamba hapa kuna chuo cha Mwalimu Franz na mkaweza kuachia wenza wenu wakaja kusoma. Lakini vile vile shukrani nyingi sana kwa serikali ambayo imeweza kuwatoa vijana hawa, kuwapa muda walimu hawa waweze kuja kuongeza ujuzi. Lakini vile vile nitoe pongezi sana kwenu wahitimu wa leo
ambao umeona kuna umuhimu wa kuja hapa kuongeza elimu hii ambayo umeipata siku ya leo. Hongereni sana. Kitu cha kwanza, sisi kama wawekezaji hasa kwenye sekta hii ya elimu, sera ya elimu ya 2014 toleo la 23 ambalo limeweza kuzalisha huu mtaala mpya na mpaka umefanya saizi vijana wetu wanarudi tena kuja kuongeza elimu na maarifa. Waliona kwamba, serikali iliona kwamba kuna changamoto kubwa sana ambayo inatakiwa ishughulikiwe. Na changamoto hii, baada ya kuona kwamba watoto wetu wanauelewa hafifu, lakini soko lililopo saizi linahitaji watu wa aina gani, linahitaji watoto wa aina gani, linahitaji jamii ya aina gani, na watu wa aina gani wa kuweza kulikimbiza gurudumu hili la maendeleo la taifa yetu la Tanzania. Baada ya kukaa chini kuchakata na kuona kwamba lazima tubadilishe watu ambao tutakuwa nao tutaweza kukimbiza maendeleo ya Tanzania. Wakaona wabadilishe hii mitaala. Kutokana na hiyo sera ikazaa mtaala. Huu mtaala sasa utarudije kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tunapata ile product ambayo itaweza kuja kutufanyia kazi na kutupeleka huko tunakotaka kwenda. Wakasema hapana, vijana wetu inabidi warudi darasani. Sisi tuliosoma zamani na maana kwamba tumeikosa hii. Na ndio maana unaweza kaona kwamba sio wabunifu, na unaweza kuona kwamba sio wajuzi. Alafu saa hizi kuna sayansi na teknolojia inatupiga chini. Wakasema hapana, turudishe watu warudi kusoma. Na saa hizi nyinyi mmesoma, tunajua kabisa kwamba baada ya miaka michache au kuanzia sasa hivi, hii product inayotoka tutaanza kuiona maendeleo yake. Kwa kupitia nyinyi mliosoma, tunawashukuru sana, mmerudi darasani. Tunategemea nyinyi ni walimu, ndio mnaofanya kazi kwenye sekta zote. Mwalimu anafundisha mifugo, akikosea kwenye mifugo, ng'ombe wote wanakufa. Mwalimu huyo anafundisha madaktari, akikosea kwenye udaktari, wenyewe mnajua nini kinatokea. Lakini vile vile hata uchumi wetu, walimu hawa ndio tunawategemea watuendeshe. Kwa hiyo mmerudi, tunategemea kwamba baada ya muda mfupi huko tutapata kile kizazi ambacho serikali inaitaka. Sasa basi, Wizara ya Elimu imeweza kutuletea sisi kwamba tunatakiwa kubadilisha mitaala, na sisi kama wadau wa elimu tunakaa tunakodolea macho, na macho yetu mawili tunaangalia hivi pale, tutashirikiana vipi na serikali katika kulikwamua gurudumu hili. Kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba watu watakaokuwa mtaani, vijana wetu, wachapakazi wetu, wa kuliendesha gurudumu hili tufike kule tunakotaka kwenda, ni sisi wadau wa sekta ya elimu. Kwa hiyo sasa tukasema tutapatana vipi na sisi? Chuo cha elimu Mwalimu France, chuo cha ualimu Mwalimu France kina partner na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba elimu kile kinachotaka kifanikiwe kinafanikiwa. Sasa basi, wanafunzi hawa waliopo leo tunawashukuru, mnaenda kufanya kazi, na tunajua kwamba baada ya muda mfupi tutapata wale wanafunzi ambao tunawahitaji, lakini tutapata matokeo mazuri na watoto wale ambao tunawahitaji waje kulijenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wadau wa sekta ya elimu tupo hapa tayari na tunataka kupatana na nyinyi. Chochote mnachotaka kukibadilisha, sisi tupo pale, tunaweka macho yetu tuangalie tutashiriki vipi na nyinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya mji wa Njombe ina shule kama 100 hivi za shule ya msingi, lakini tukiomba kila shule moja itoe hata wanafunzi 5, waruhusu wanafunzi 5 tu waje kusoma, sisi hapa tungekuwa na wanafunzi 500.
Na kweli tungesema kwamba kuna impact sasa hivi. Hata nikikutana na Waziri Mtenda nitamwambia na mimi nimeshiriki. Nimetoa wanafunzi 500 katika uboreshaji wa mtaala huu mpya. Na mimi nimetoa wanafunzi 500 kutoka chuo cha Mwalimu France. Lakini kwa sasa hivi ninaona kama bado inasuasua. Sasa tutasema kwamba baada ya miaka 20 ijayo, kuna wanafunzi hapo ambao walimaliza grade A 2013-15. Miaka 10 sasa hizi, wakati wanasoma walikuwa na miaka 30. Wengine walikuwa na miaka 20. Wale wa miaka 30 ukiongeza miaka 10 sasa hizi wana miaka mingapi? 40. Anabakiwa na miaka mingapi ya kustaafu afu bado hajaja kusoma? Sasa wale watoto wetu ambao tumewapeleka shule, kama mzazi amempeleka mtoto wake shule na anajua kwamba mtaala huu wa elimu umebadilishwa, alafu yule mwalimu bado amekaa kule shuleni, bado ana elimu kama ya kwangu ya zamani, unategemea tutapata product gani ambayo inakuja saa hizi kwenye jamii? Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uliangalie hili kwa mapana na marefu. Sisi kama partners wenu katika elimu tunataka tusaidiane, tuhakikishe kwamba serikali inapotaka kwenda na sisi tunakwenda huko huko. Lakini sasa hivi tuna wanafunzi hawa 79 wametoka mkoa wote wa Njombe. Nilikuwa nategemea nipate wanafunzi 500. Turuhusu au waruhusu kila shule yako katika shule 100 za halmashauri ya mji wa Njombe tu, kwanza ruhusu walimu 5 tu waje kusoma hapa. Uone watakavyofurika hapa. Ndio utasema kweli ule mtaala tulioubadilisha, watu wetu wameenda shule wamesoma. Kwa hiyo product nao kuja saa hizi na kizazi hiki tunachokisema kizazi kipya kweli kitaenda na ile mipango ya sera ya elimu ya 2024 ya maboresho ambayo sasa ndo tunataka kwenda nayo. Lakini kwa wahitimu hawa wachache, sijajua wewe ni mtaalamu, unajua kabisa kila mwalimu anaenda na rate na ratio gani, unaweza ukasema hawa kweli ndo wanaenda kubadilisha Njombe? Kwa idadi hii ndo watawabadilisha hawa watoto wetu Njombe? Mbona bado ni wachache? Tunaomba walimu warudi kusoma ili tuweze kwenda na kasi ya serikali ambayo inataka walimu warudi kusoma lile walilokuwa wamelipanga. Wakirudi kukaa mezani baada ya miaka 5, 20 huko mbele, waseme tulipeleka watu darasani na haya ndiyo matokeo yake. Ndugu mgeni rasmi, sina mengi ya kusema. Hapa kwenye taasisi yetu tuna meneja wetu anaitwa GM, General Manager. Kwa hiyo basi Hongoli yeye alitumikia hapa, lakini baadaye alipomaliza masters yake akaenda kutumikia wananchi, na wananchi nao walikuwa wanakuhitaji. Lakini sasa hizi sisi na wanafunzi hawa ndio tunakuhitaji zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Hongoli, nakuomba uje hapa sasa hizi, hiyo masters yako tunataka tuione hapa kwa vitendo, maanake wanasema sasa hizi ujuzi na vitendo, sayansi na teknolojia, vijana wanaingia kazini. Uliojifunza ukifika kule kuna mabadiliko mengi. Kwa hiyo uendelee kuwa mbunifu, kutengeneza ajira na kusaidia jamii kutumia teknolojia kwa ajili ya maendeleo. Nikisema kutengeneza ajira, nafikiri unanielewa kwamba wale waliojifunza TEHAMA wanatengeneza ajira zao wenyewe kwenye mitandao. Kwenye mitandao wanatumia mitandao vizuri na wanapata pesa kupitia mitandao. Ndugu wahitimu, serikali imeendelea kuajiri walimu na kada zingine kila mwaka. Hata hivyo, baada ya kuhitimu masomo yenu, kumbukeni kujiendeleza zaidi kwa manufaa yenu na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na watumishi wa chuo, napenda kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya na kutoa elimu ya mafunzo kwa walimu wetu. Mafanikio ya wahitimu hawa ni matokeo ya juhudi zenu kubwa za kufundisha, kusimamia taaluma na kuwalea wanafunzi katika misingi na nidhamu ya maadili. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo,
nimebaini kupitia taarifa ya mkuu wa chuo kuwa bado kuna changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya upungufu wa baadhi ya wakufunzi na miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Ni matumaini yangu kuwa wadau mbalimbali pamoja na serikali wataendelea kushirikiana na chuo hiki kuhakikisha mazingira bora zaidi ya elimu yanapatikana. Napenda kutoa rai kwa wazazi na walezi. Najua mko hapa, yaani wazazi na walezi ndio ninyi ambao wenza wenu leo wanahitimu. Hebu wazazi na walezi, hebu tukutane hewani hivi. Asante. Sasa wito ni kuendelea kushirikiana na taasisi za elimu katika kuwalea walimu wetu au wahitimu wetu katika maadili mema, kuwahamasisha kuthamini elimu, mafanikio ya watoto wetu pamoja